Happiness Salimu Mkumbo. Nini kilifanya uanze kazi? Wamama walikuwa na shida na watoto, kwa hiyo nikaona acha niwasaidie, kwa maana walikuwa na vibarua vya kufanya, nami nikaona bora niwasaidie nami nipate kisenti kidogo cha kuweza kunisaidia na mimi kidogo. Nachojua ni kwamba uliniambia mapema kwamba hawa watoto ni wana mzazi mmoja, upande mmoja, wengi wao. Kwa hiyo wengi wao wana mama peke yao. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima wafanye kazi. Kwa hiyo unapata changamoto gani ukiwa unawalea watoto? Changamoto unazopata ni ile labda tu kuweza kuwa nao sasa jinsi kuwahifadhi hapo na kuwa ndio shida, maana nikiwapokea hivi jinsi nitakavyowalaza nakuwa na shida hizo. Inaonekana kwanza unaaminiwa, kwa sababu ukiangalia mtoto kama huyu ni mdogo sana. Na wako wangapi hawa wadogo sana? Unaaminiwa. Ilichukua muda gani kuaminisha, au ulifanya nini mpaka kuamini kiasi hicho? Nilipata mtoto mmoja ambaye alikuwa na miezi mitatu. Mama akahitajika kazini, kwa hiyo mimi nikamchukua yule mtoto nikawa nimekaa naye. Sasa nimekaa naye ndio na wengine sasa ndio wanawaleta sasa hivi, wakimpeleka pale kwa mama kwa bibi yetu, tukae na ndio analea watoto vizuri, maana ana mtoto wa miezi mitatu mpaka anaweza anaweza, sababu ameweza kukaa na mtoto wa miezi mitatu mpaka, kwa hiyo ukaniamini kwa hivyo. Kwa hiyo chakula inakuwaje? Ni wanaletea chakula au unawapikia? Chakula kwa sasa hivi, kwa sababu sijaweza kuweza kupika, kwa hiyo wanawaletea tu kijiko. Na mimi kuweza sasa, kama kidogo ninayo watoto wanakula, kama hao wakubwa wanahitaji chakula. Kwa hiyo unajua majina ya watoto wako? Kwa hiyo unasema changamoto yako ni malazi na huhitaji msaada wowote kwa sababu ni watoto wengi. Unapata kwa mfano watoto wangapi umewahi pata ukawa wengi zaidi? Watoto saba. Na ulianza na mmoja, inamaanisha kila siku watoto wanazidi kuongezeka. Ungependa kukusaidia kupata msaada, ungependa usaidiwe nini? Mimi ningependa kusaidiwa malazi pia na chakula. Kusema malazi, chakula, magodoro, mashuka, vitanda. Kwa hiyo ni nini kinakufurahisha kuwalea watoto? Nini unapenda kufanya hivi? Nilipenda kufanya hivi, kushika watoto, kwa sababu kuna binti ambaye alikuwa ni mdogo akawa na mtoto, sasa hawezi kufanya kazi kwa ajili ya yule mtoto. Sasa ikabidi mimi nimchukue yule mtoto ili huyu binti akafanye kazi. Ndio hapo sasa ndio nikawa naanza kuletewa tena na watoto wengine baada ya hapo. Kwa hiyo ni kitu ambacho unakipenda? Ndio. Na nimeona huyu mtoto anakutaka. Kwa hiyo inamaanisha pia umejenga mahusiano mazuri na hao watoto, umeshakuzoea sana. Ndio, nimezoea sana.
as we have seen, she is a very loving lady. She loves the kids so much and she's really happy for her services. But just, it has made her forget everything else about her living conditions because she's doing something she really loves. Now, as you can see, her environment that she's living in, it's not really satisfying. Getting inside the house, it's very uncomfortable, but she is content. She is happy with taking care of the babies, and that has made her forget that she needs her own comfort too. So let's put our hands together to help her live in a comfortable life, a comfortable bed, a comfortable home. She deserves it. Has a good person, has a good guardian. She deserves this. So let's show her more love. We are going to be coming here every week to see how she's going to be doing, every week to see her changes in her life and experience more of how she lives with the children, you know. So thank you very much. However small you have, please come and let's help her. Thank you very much. Some places that the parents live. Let's see where these kids call home. And here they are.